Karibu kwa YouTube channel yangu. Leo nataka kukuonyesha switch ambayo ni normally close na switch ambayo ni normally open. Niliona watu wengi wajui. Na sasa ndio na hizi switch zetu. Hii ndio ambayo ni normally open. Alafu hii ni normally closed ambayo ni start button na hii ni stop button na hii ni start button. Sasa nataka kuonyesha nini tunamaanisha normally closed na normally open. Kwanza unachukua waya yetu nyekundu na ipea moto hapo. Hiyo ni live, alafu pia tunashikanisha ingi ambayo itaenda kwa hiyo switch ingine. Sasa hizo tumeshikanisha live mbili hapo. Circuit breakers. Sasa hii nyekundu moja utaifunga kwa hii ambayo ni normally closed. Normally closed ambayo ni stop button. Ambayo ndio hiyo. Halafu itaenda kwa hii taa yetu moja. Taa yetu moja itapita iende kwa hii taa. Taa yetu ambayo tumefunga hapo. Alafu hii nyekundu ingine ambayo imetoka hapa tutaifunga kwa hii ambayo ni normally open. Tutaifunga pande ya chini. Alafu na pande hii tuifunge pande ya taa ambayo inaenda kwa taa. Inaenda kwa taa. Tukisha funga hivyo, sababu neutral zetu hazipiti kwa switch. Neutral zetu hazipiti kwa switch. Nifunga vizuri unakaza hii. Sasa hizi neutral zetu unazipeleka moja kwa moja hadi kwa hii ambayo ni neutral yetu, na hii pia unaipeleka. Sasa neutral zetu mbili zote zinatoa hapo kwa circuit breaker. Tunakuwa tumemaliza. Sasa nataka kukuonyesha tofauti ya hivyo vile tumesema normally. Sasa normally open hii ambayo normally closed hii ambayo ime ni nyekundu ni kumaanisha kwamba inapitisha moto kabla ifinywe. Ukifinya inawacha kupitisha moto. Na hii ambayo ni normally open itapitisha moto wakati utakapoifinya. Sasa tukiweka circuit breaker zetu on namna hiyo, unaona hii ni normally imepita kwa hii switch ambayo ni normally closed. Sasa ukifinya hivi ndio inazima. Hiyo ndio inamaanisha ni normally closed. Sasa hii ingine ni ndio ya normally open ambayo imepita kwa hii switch ingine ambayo ni start button. Sasa ukifinya hivi ndio inawaka. Ukiwachilia inazima. Hiyo ndio tofauti. Asanteni.